subscribe to Pharaoh 7 TV. So kitu ya kwanza ambayo Faith Therui Marende amesongomzia nayo katika interview ambayo alifanya last week ama wiki yenye ilipita. Aliongelea story mingi sana, lakini hatutaongelea kuhusiana na hiyo stories ya. Kama hujaiona hiyo video nimeipost hapo, uta search tu Faith Therui Marende. Kwa nini alikosana na bwana Kapu, nimepost kwa Pharaoh 7 TV. Uki scroll my videos utapata hiyo video interview ya Faith Therui Marende akiongelea kuhusiana na story yenye ilimfanyikia kukosana na bwanake. Lakini ya leo tuone three main things yenye ilifanya yeye kukosana na bwanake. Nimesikiza hiyo story yake yote from one mpaka mwisho, from A to Z. The main reason, kitu ya kwanza yenye Faith Therui Marende aliongelea kuhusiana na kuachana na bwanake ni story ya kwanza ni kuhusiana na mtoto. Kutokana na story yenye Faith Therui anasema, Addison ama bwanake akumsalisha mtoto. Ane orone ki mama kete to sigis koron na tamu njogere masiri asita mbatebe sukutu. Alisema hivyo. Sasa Faith Therui Marende anasema sasa vile alisema hivyo haezi msalisha mtoto mpaka amalize shule, ikakuwa ishu kubwa sana kwake na yeye. And then story ingine ni kuhusiana na mambo ya school fees. Faith Therui Marende anasema Addison story ya school fees. So imebainika kwamba sasa Faith Therui Marende alikuwa anamsomesha bwana Addison ama bwanake. Faith Therui Marende anasema alikuwa anamlipia school, anasema like sasa kulipia school fees haikuwa issue. Issue ni kenye ilitokea ni anasema Addison alikuwa na fake like anasema school fees yake ilikuwa nalipwa like 70k. Anasema ilikuwa nalipwa 70k, lakini Addison alikuwa na fake receipt. Anasema school fees yake yenye inafaa kulipwa ni 135k. Na labare tenga queen mun kamwa gitu na labare ka wu no boy ku kwondo so na ka ngalal ji to lele ngalale ji to ko cha me ngi wu to si amu yo ni kai ku kai gonu ya ni kwonde alda tu ku tuji ge de mo to ge le ge cha me ji to ala le ban su bul to to gi ti ta tam ni gi fa ken ni si to mun gi ni ati ta na ter a glos de ne nyona to ano kianya kitiogi litane na nyungune na matato gili nyuma mucho tatu nero dira kwasi soto moto tien ano kabe kuna kagere ga kitiol nyo yanga chu ba mun kikine ne ke barchi ni ge saidi ala gi bute mana nya gi nget ine digiri ne ba bucho gele ke mizu kwa grachi Faith Therui Marende alisema hivyo. Sasa anasema Addison amekuwa akifake receipt, anaitisha pesa mingi kila wakati ya school fees. So Faith Therui Marende, the main point kuachana na Addison ni mambo ya school fees, imechangia sana pakubwa sana kuachana na yeye. So anasema huyu hakuwa na shughulika na mambo ya kulipa fees. Mimi sijui hiyo story. Story nyingine ni kuhusiana na mambo ya kupewa pesa. Anasema akienda show maybe ameitwa mahali fulani kubafom. Sasa ukiwa kwa stage ukibafom,
kuna wale mafans ambao wanakupenda, kuna wale mafans ambao umekuja kwa show yako. Sasa kwa ile harakati ya kuappreciate kenye unafanya kwa stage, fan anaweza kama hapo hivyo akwambie, shika hii 1,000 yangu, shika hii 3,000 yangu, shika hii 1,000 yangu. Because of what? Because of kenye unafanya kwa stage. Maybe ana appreciate tu kenye ama amekupenda tu vile una perform kwa stage. Sasa issue ilitokea hapo. Anasema like, mbona apewe pesa? I don't know. Sasa hiyo ndio Addison sasa. Anasema hii kupewa hii pesa, kupewa pesa ukiperform kwa stage kuna kitu. Kuna kitu ndani yake, kuna kitu behind the scene, kuna kitu. Na kitu, the main thing ni mambo ya kucheat. Maybe sisa Addison alikuwa nafikiria kupewa pesa in stage. Ndio, maybe nachangia mambo ya kucheat nini. So hiyo ndio sasa ilimpelekea kuachana na Faith Therui Marende. Kira sida tuki ya una mungi hivyo diskorona nini. Agar habis canggung untuk cerita ini stage lagi, lagi nama yang alien ya. Kau punya kau bila anda itu sekali macam beli apa, tentang ini bila saya pergi umi sangat mata bagi orang yang angkal. Tiada ruangan untuk keluar jauh tu sekali macam ini itu. Jangan di perform ini saya kau macam itu, kau ni mana kau level tu, mana kau level ni. Kau yang kau apa angkanya kau mau rumah tu. Kalau kiri kiri apa ni, nak lihat macam si menyunat tiba, tis password, menyunat tu singa. Kita ni password si menyunat betul sejauh tu. Mungkin kalau ada orang dah password si menyunat. Alang je, alang aku anda kita pose kiri kiri, mami password si menyunat ni gitu kan. So Faith Therui aliongeza hapo akasema sasa ukiangalia shows yenye Faith Therui Marende umekuwa kienda sana sana. Uko na mkosa bwana Addison kwa shows zake. Ukiangalia sana sana shows zenye Faith Therui Marende alikuwa anaenda. Uko anakosa Addison because of what? Because of anasema amekuwa insecure kwake. Amekuwa insecure sana, yani ape yani ampe ile freedom yani kufanya kenye anafanya. Pia lazima akuepo kwa show, lazima akuepo kwa kila mahali yenye ameenda. Sasa sasa hizo main start yenye nilisikiza kutokana na interview yenye Faith Therui Marende alifanya ni hizo three main things yenye ilimfanya kuachana nayo. Nimekuambia story ya kwanza ni story ya kusaa mtoto ilikulitokea issues hapo. Story nyingine nimekuambia ni story ya school fees ikatokea mambo hapo. Kumbe Addison alikuwa analipiwa school fees na Faith Therui Marende. Story ingine ni magambia ni story ya kulipa pesa. Anapewa pesa kwa stage. Nani Addison asema, guy apana, hii kuna kitu. There is something. Hii apana, hii si bure hivi. There must be something. Yenye unafanya behind the scene, yenye misi juu. I don't know. So tukiachana na hiyo story ya Faith Therui Marende na bwana Addison true. Hapo kwa comment section pia unaweza niambia, unaona aje hii story yenye ilimfanyikia Faith Therui Marende na Addison, eh? Ukisikiza ile nini interview yenye nimeipost hapo tu kwa Faith TV. Kuna hiyo video ya Faith Therui Marende akiongelea sababu ambazo zimemfanya yeye kuachana na Addison tu. Sasa kwa hii story yote hii, sababu tunaifupisha tu, tunaangalia tu kenye imefanyika kwa wiki. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hayo? Unaona kama ni, is it ni cloud chasing ama unaona hao watu wako real? Wameachana kweli for real ama unaona ni kama cloud chasing, yeah?